madharau wanane. Umuaje kwa yule madharau tumekataa. Si ndio? Hata zile ndani ya magoti ni yale ya kwenye county. Wata county tagenga? Ameje kiwazi ngule mi sababu tuko live nataka waone ngale harambe ile utaraga gile goti moja sawa sawa onde kulo agwa mwango goti moja kukasomnye harambe harambe goti moja ile gavana wa raya akinda kumnye kwa gas goti moja rungu mangumnye gavana wa raya goti moja goti moja goti moja.